na ndio maana ikahamishwa hadi katika kaunti ya Nakuru. Tukisonga mbele, watu wawili miongoni mwao mtoto mmoja wa miaka miwili wamefariki baada ya kula sima yenye sumu. Inasemekana unga uliotumika kupikia sima hiyo ulikuwa umeokotwa kutoka kwenye jaa la taka la Kangoki katika mtaa wa Kiganjo, Thika, kaunti ya Kiambu. Watu wengine saba wamelazwa katika hospitali ya Thika level 5, wawili kati yao wakiwa katika hali mbaya. Kulingana na msimamizi wa matibabu katika hospitali ya Thika level 5, Daktari Waruti Kibuti, watu wanne waliokula sima hiyo walifikishwa katika hospitali hiyo wakiwa katika hali mbaya, baadhi yao walikuwa na matatizo ya kupumua. Nilikuwa nimeanguka hapo chini kwa floor. Maadhi akakuja akaangalia huyo sister yangu mdogo, alikuwa miaka 3 na wiki 2. Akaona macho imeanza kubadilika, imeanza kuwa black. Na ngozi bado inaanza kuwa green. Ngozi inabadilika, inaanza kuwa green. Walitoa unga upande ya Kangoki, na si unga mingi, walibeba tu kiasi kadogo sana, wakakuja wakapika chakula na wakakula. Lakini hiyo mama, mimi siwezi simesema ati walitoa Kangoki juu mwenye kutoa Kangoki anasema venye alitoa. Kwa hivyo mimi nashuhudia la kwamba mtoto wangu mimi nilipata akiwa kwa kitanda kama amelala, nikampindua, nikaona ako serious. Kule dump site kuna vitu ambazo hata hizi waste za hospitali unapata zinaenda kutupwa kule kwa dump site. Very hazardous waste. Waste ambayo kwa binadamu hata hafai kuwa naguzana nayo. We received 8 clients from Kangoki dump site area in Thika to our casualty. So far, one of them is critically ill. 3 are very sickly, but 4 are stable and we are hoping for the best. We are still in the early stages of trying to do all the medical investigations that are required, and we are both doing investigation medically and also in the field. Makiwa kwa familia hiyo.